ni vijana wengi ambao hawana ajira, na ndio sababu nimeweka mpango ya vile hawa vijana watapata ajira. Tunaelewana? Kwa sababu niliweka, nikasema tulipe housing levy. Watu wakasema ya kwamba huyu jamaa analete mambo ya Zakayo. Heri mimi nikuwe Zakayo lakini hawa vijana wapate ajira. Ama namna gani jameni? Sijui kama tunaelewana. Heri niitwe Zakayo na Kenya isiingie kwa madeni. Nyinyi mnanielewa? Mimi nauliza nyinyi Kitale, mnataka tuendelee kukopa madeni mpaka Kenya ipigwe mnada? Ah bana, hiyo maneno tuache maneno bapana. Sijui kama naelewana watu wa Tanzania. Tuko pamoja? Vijana mtajipanga? Vile vile. Mimi nilisimama hapa. Mimi nikawaambia ya kwamba mambo ya afya aku.